mapenzi ya mbali yashakuwa replace. Tudhibitishe kama nakupenda ama jali. Let's confirm, confirm, confirm. Mtu na mimi nataka kumpigia ku save credo yake. Aya. So, Jose. Na wewe unaitwa? Clara. Clara. Hello Jose. Hey. Mambo Jose. Ah. Naitwa Regan. Hey. Na nilikuwa natembea hapa area ya Kisumu kidogo. Wapi? Hii Kisumu, niko Kisumu. Eh. Hey. Hii area Nyalenda. Hey. Then nikapatana na demu wako. Yupi? So tunataka kuconfirm kama unampenda real. So tunataka umuite jina. Usicheke. Demu yupi huyo? Demu wako. So ukiita jina na kupatia ongea na yeye, tuko naye hapa. Tuko naye. Niko naye hapa. Si kuna demu. So hebu itaja jina ya demu wako. Kwa Kisumu. Kwa exact location, but niko na one of your girlfriend hapa. So nataka kumtaje jina, then nitakupatia ongea na yeye. Are you sure? Niko sure. After umetaja jina nataka kuongea na yeye. So tunataka kuconfirm kama umcheat, yani unampenda. So nataka kumtaje jina. First of all, let me ask you. Who told you that I'm Josea? That's my name. Si hiyo jina yako najua. That's why nakuambia niko na yeye hapa. Si umesikia nimekuita na jina? She's the one who told you that I. Yeah, ametupatia jina, akatupatia di number. So anataka kuconfirm kama unamtrust. Si mapenzi ba, mapenzi ba. Just muite jina. Hiyo tu. Ita jina. Kiasi. Si ita jina, tunataka kukata phone. Kiasi kwa nini, nataka kupatu ongea na ye, nataka kuita jina. Nataka kumuite jina, niko na ye hapa. Si muite jina, ba. Ona. Si mwite jina, tunangoja. Nyalenda. Okay, wachana na area hizo Nyalenda. Okay, si uko na dem, so ita jina ya dem wako. Alafu ongea na yeye. Alafu ongea na yeye, tuko naye hapa. Alafu unaongea na yeye. The first name or the second name? Hiyo sasa sijui, the first date or second date. Mimi nataka tu muite jina, bro. Si umeshaita. Bro, suite jina, una cheat. Bro, uko loyal kweli. Usijali na please natoka. We just soon huyo dem mwenye uko naye, huyo girlfriend wako, nataka umuite jina. Hiyo ndio kitu tunataka tu. Then after umemuita jina na kupatia phone, unaongea na yeye hapa. Niko naye hapa. Mwenye niko naye ako place kwenye niko. Basi, ako place huko, si ndio? Si huyo ndio nataka jina yake, huyo mwenye ako place huko. Jamaa anachita. Jamaa anachita, amekata walai. Niko na backup. Hii naye sasa uwezao kuna backup. Hebu mpigie tena. Yeah, aende tu. Hebu wacha tu confirm. Si amecheat. Hebu tu confirm tena, si ndio? Huyo jamaa. Hebu tumpigie tena. Hawezi kata kama jai. Akikupigia usishike bado. Wacha tu confirm. Sasa kuita anasema amesema ako na dem play zako. Hata kushike ashika tu na useme. Ni nani unasema ujui hiyo story? Asimi hiyo story. Alafu sasa ndio tukimpiga tena ataje huyo mwingine. Hey, so, unakata phone kwa nini? Si tulikuwa tunataka tu mtaje tu jina. Nilikuwa na vita kuna magari. Umetukatia phone bro. Si muite tu jina. Si unampenda? Sikumbena nampenda. Najua unampenda. So muite jina. Na vile nimekuambia.
So, okay, where uko Moro, uko Moroni? Niko Moroni. Okay, ebu itaja huyo demu wako mwenye uko Moroni basi. Anaitwa nani? Wewe sikia first of all. Eh. Nilikuwa na date ulipeka then. Eh. Nikapata ni one. Oh, uli date wa first date ukapata ni wasi. Oh. Eh, nataka tu new one. Huyo new one ndio nataka sasa jina. Wewe ni bata ndo kasaida Koru pia. Eh, akusaidia Naikuru. Saidia Koru. Eh. Eh, anaitwa nani? Sio ndio tunataka jina si bro. Si uite tu jina confirm unampenda. Hey, wewe. Na si tu. Anaitwa. Eh, anaitwa? Anaitwa Clara. Clara. Na bro, kwa nini ulikuwa unakataa kuita jina na obviously unampenda? Mostly. Eh. Na by the way, can I tell you something? By the way,